Jambo lenyewe lina umuhimu chini ya hii wizara ya elimu. Naomba nyote hili mufahamu. Hii wizara ya elimu, naomba nyote hili mufahamu. Jambo lenyewe lina umuhimu chini ya hii wizara ya elimu, naomba nyote hili mufahamu. Anofanya jambo kwa kubwa nidhamu, na kuendeleza kitarakimu kwa kuzingatia kugeuka kuwa mahamumu. Kwenye kazi zao wanajihimu, wasije fanana na majununu. Kwa hekima zote wizara ya elimu, wameliamua jambo adhimu. Kuzizawadia shule muhimu, zenye matokeo yalo matamu. Jitahidi kwa kila awamu, kuzitekeleza sera muhimu, kupeleka mbele hili gurudumu. Lengo ni kuona tunajikimu kwenye kitengo hichi cha elimu. Tujitegemee kwenye elimu yenye mitaala ilo na nidhamu, upate zalisha wengi wali somesha na kutuhudumu. Viongozi wetu muliomo humu, naishika vyema hii kalamu. Wakumbusheni mambo muhimu, himaya shikeni mutanishukuru. Malezi mazuri wapeni walimu, pia tatueni shida zao ngumu. Waangalieni muakirimu, kazi wanofanya ni ya muhimu. Sisi wanagenzi tutawashutumu, ikiwa walimu hamuwaheshimu.
ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Shule muhimu matokeo yao hayatuishi hamu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Kwa kuzingatia ubinadamu tumezichagua kwa kubwa hamu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Hapoko aliyepewa ni kubwa bahati miwadondokea. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Waloitamani ni wengi sana. Chagueni hamwependelewa, manacheo chetu sote ni sawa. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Walimu makini na waambia, kafanyeni kazi ilo sawia. Kutoa wasomi walobobea. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Watoshikilia yetu jamia, maendeleo kwanza kuyafikiria. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Wizara makini imesheheni viongozi wazuri tuntumaini. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Kwa kwanza waziri wa hii elimu, mama yetu Leila ajifahamu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Pia na katibu mkuu wetu Ali Khamisi ndo nguzo yetu. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Mkurugenzi mipango jina la Khalidi, kwenye maendeleo hayupo baidi. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Na mkurugenzi wa sekondari, mama yetu Asia anayo ari. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Mkurugenzi pia idara ya msingi, Fatma Maridhia au piga mwingi. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Afisa mdhamini alo makini, Muhammad Nasur tuku. Mwalimu Musa na wa sekondari Mwalimu Suleimani. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Nae mratibu msaidizi wa huu mradi ni bisuhuba. Wizara muhimu hii ya elimu tunaipongeza kwa kila awamu. Muhasibu wetu wa hii wizara ni huyu Sa'id.
Wizara ya elimu tuwapongeza, na wote walimu tuwapongeza, wafanya kazi tuwapongeza, na wadau tuwapongeza.